Shule za Mudio Islamic na Boma Islamic zinakutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na darasa la kwanza. Shule zipo wilaya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Shule zinatoa elimu ya dini na elimu ya dunia. Kwa mzazi atakayeleta wanae wa kuwazaa zaidi ya watatu katika shule za Mudio, atapewa punguzo la ada kwa mwanafunzi mmoja. Pia zipo nafasi za kuhamia. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na uongozi wa Mudio kwa kupiga simu namba 0719178585 na 0710623355. Mlete mwanao Mudio kwa dunia na akhira yake.